Media, media, tunataka nafasi. Ile kura ilikuwa ya watu 176, lakini wa Kenya tuko 55 million, sio? Mimi nimekuja hapa nataka tupige kura. Kuja tena hii. Wale watu wanataka nyumba wataenda kula hapa. Hapo ni wale watu wanataka unga, wanataka nyumba, wanataka unga. Kura ya unga hiyo. Tumechoka. Haja kuiba kura. Pia jinga. Unga, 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 kama returning officer, yeah. I declare the winner ni Unga. Yeah.